Janice. Yes, ma'am. What's wrong? I'm having a really bad headache. Can I give you some painkillers? No, I don't take painkillers. I just take water when I'm having a headache. Well, you can use my water. Is that okay with you? Robin, hey, see you are Kishe. Then it's a ski vizuri. Yes, to Patan Hospital, you can do. Yeah. Sawa, tafadhali ya Kishe. Okay? Sawa. Jesus. What's wrong with this? Jesus, come here. Kwa kama nisho elezea tumashajua bezi yetu, sawa? Na umempe namba zangu? Nisho mjenga hadi mbani tu zako. Sawa, leta hiyo ni ya rafi shaki. Hiyo dini natu imeivana lakini. No stock hapo kama sijakuja, sawa? Ah sawa. Niende pale hivyo base. Eh. Yeah. Na umemwambia? Yeah. Sawa. Goja, wama customer akikuja hapa hivyo. Eh. Uambie tushashikizana nao. Sawa. Sawa, haina shida. Haina wasi. Watakupata hapo kwa base. Ah poa. No stock hapo. Na usi was invest by the way. Sawa, haina noma ya chomoka. Poa. Jana si usishtuke. Sawa, Mike. Naisi vizuri ama ni vibaya sana? Si vibaya. Jana. Nakupeleka home. Sawa. Utulie. Sawa. Sawa. Nataka tu kupumzika. Nataka kupumzika? Mm. Sawa. Pole. Sawa, utasikia vizuri. Lena. Thank you.
Jamani mama unaniangalia tu hata mji kuchukua. Wapi? Mama, sasa nikae chini nipumzike. Pole pole. Ameumia kazini mama. Nikaona tu nimlete nyumbani. Sama mama kwa skin kumnia nimeumia na nilikuwa na shida. Kaa hapa. Mambo itakuwa mazuri. Pole pole. Mungu atakuponya tu. Pole pole. Tarudi kazini. Toka nakaa hapa na hata uweze nisaidie. Wewe achana na mtoto. Ni kidodo utaponya kwanza ama ni huyu. Namuuliza nini? Au si. Eh. Sasa ndio sunyote hata maji. Hebu nikuulize. Linus. Ni nini kiliendelea? Si mama nilikuwa mjengo. Sasa ipuno ni maneno gani? Sasa mama kwa nini mtu akiumia si unaumia? Wewe nyamaza kwanza ponya vidonda, butulia kwanza. Nenda kanjetee maji. Wewe unakaa. Unaye ni nani? Ah, huyu ni Deborah Aki, hata ndo amenisaidia aki kwenye nilipoa katika mjengo. Deborah Aki by the way nashukuru sana. Asante sana Linus. Mungu atakuponya usijali. Mama usiguze. Mshughulikie tu. Aki Deborah, mshughulikie. Sawa sawa. Linus. Yeah. Bye, Mungu atakuponya tu. Nashukuru sana, ubarikiwe. Sawa, sawa, wewe enda. Linus. Hebu nikuulize. Na ulitoka tena ukiwa na suti, saa hii iko wapi? Siku nataka mcheke. Hadi huko. Mimi nataka mnanicheka tu. Hadi huko nataka ni. Hebu toka. Nenda. Enyewe, ni sawa tu. Sasa tufanya nini? Nahitaji kupeleka hospitalini. We, usiongee mambo ya hospitali. Hebu fanya hivi, ingia huko uniletee dawa. Unaona ile dawa ya uga? Uniletee hiyo dawa na maji na chumvi nimpaguse kidogo. Sawa, mama. Venye utanipeleka hospitalini, unaanza kuingisha maji ya chumvi. Hey, mdo, toa hizi mafiatu. Toa kiatu, uone uko na kidoda na wewe na mafiatu. Sasa unisaidie. Pole pole mama. Hey, nebu nikuulize. Linus. Mama, pole pole. Hii ni maneno ya hospitali sasa. Uko na pesa ngapi? Mama sina, sijalipwa. Nimefukuzwa kazini hata kama sijamaliza kazi. Wewe, shauri yako. Mimi sina pesa. Umesikia? Yaani mama hata uwezi nihurumie. Oh, usijali. Hata chumvi na maji ni dawa. Hai, baguzi. Dinet. Mama kwani utafika saa ngapi hapa? Umeendea mtoni? Huoni chumvi? Fanya hivi, hebu enda ulete hiyo dawa ya pusi. Hata hiyo ni dawa tutampaka pone. Harakisha, kibia. Mama, unataka unipaka dawa ya mbuzi kwa mguu? Si mbuzi kipako inapona? Kwani wewe uko na nini uwezi pona? Jamani, sasa haya ni mambo gani mama? Wewe sio mbuzi lakini unakulaga nyama ya mbuzi. Wewe usisubue. Unajua hata huwezi kujisaidia na ukisaidiwa ni shida hapa, usije. Sasa unasaidia pole pole, usiniumize. Pole pole tu. Hey. Mtoto naye hawezi kumua. Nonsense.
want all these social go ladies that I'm sick. Hey, make sure I'm not talking about he knew. I'm not even sick. They actually messed up with my makeup. And make sure kwa hii nyumba wametoka. It's just me and Mike. Only. Yes. Oh, shall go. And make sure they go. Lena, naeleza. Yes, hey, nimeshukuru sana. Vile mmenisaidia leo Mungu awabariki sana. Kuna vile Mungu anafungua milango. Imagine ningeenda nyumbani, sasa ningesaidiwa na nani? Na sijani sangeenda kwake. Tena sangeenda kwake leo sababu alikuwa mgonjwa, asikii vizuri, pia anaishi peke yake. So nikaona ni vizuri nimlete hapa nyumbani at least ashughulikiwe. Anaishi peke yake kama mchawi. Eliza, hata mimi naishi peke yangu kama Janice. So, kwa hivyo unataka kumaanisha pia mimi ni mchawi? Wewe acha zako. Anyway, ni mama yangu alikuwa anasema hivyo. Akisikia mtu akiishi peke yake anasemanga anaishi peke yake kama mchawi. So hiyo ni slogan ya ushago. Hmm? Eliza, mamako alikuwa anasema hivyo. Sasa anaishi peke yake. Paka nimemiss. Umempigia simu? Niko niongea na yeye awali back. Oh. Nataka kwenda kuangalia kama Janice ameamka. Sawa. Sawa.